Natumaini wote mwazima kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana, tumepokea taarifa nzito sana ya kufurahisha, lakini pia inashangaza kwa sababu hata Wakenya wenyewe imewashangaza. Kabla haijanishangaza mimi Mtanzania pamoja na Watanzania wenzangu kwa ujumla. Imewashangaza pia na wahusika wa Kenya wenyewe. Huko Kenya bwana, mchungaji mmoja anayejulikana kwa jina la Jimmy Irungu. Hilo jina kwanza la kihipa. Jimmy Irungu. Amelala masaa 80. Bwana, kabla sijaendelea tuanze kwanza kwenye hiyo kulala masaa 80. Hivi mnapofanya majaribio ya kulala masaa 80, cha kwanza tutakuwa mjue. Unajua ukiwa unalala unafanya mazoezi ya kufa kulala ni mazoezi ya haya. Katoka hapo tena akazidi kuwashangaza Wakenya. Kakumbatia mti masaa 72. Unaweza kukumbatia mti masaa 72. Yaani kitu umekumbatia tu. Swali ni kwamba unaukumbatia mti kuonyesha watu kwamba jinsi watu wa saratani wanavyoteseka si na nini. Mkeo unamkumbatia au unataka kutuonyesha sisi kutafuta kiki? Maana unajua kuna sasa hivi gari unatafutwa, watu wanajisacrifice ili waweze kuwa na majina makubwa, ili waweze kufanya vitu ambavyo biashara zao zitaweza kutrend. Mtu anaamua kujitrendisha yeye ili biashara yake iende. Wao anajiweka, yani watu wamejigeuza bidhaa. Sasa kwenye kujigeuza bidhaa, ili bidhaa ikubalike lazima ishangaze watu. Jamani, Kenya huko mumetisha kweli. Mumekumbatia mti masaa 72. Una watu kasana wataanza kuiga sasa hivi na wao ili wa trendi. Hebu muache ujinga. Unakaza kukumbatia mti, mkeo unamkumbatia. Kumbe hata mkeo kumkumbatia dakika 2 tu, muda huo huna wakumbatia mti huko, unaanza kutuonyesha mkumbatia. Lakini Jimmy Irungu alichotushangaza zaidi ni kwenye swala zima la kulala kwenye jeneza. Mwamba katulia kama amekufa. Fanya mchezo ni wewe, unaweza ukiona jeneza tu natemeka, ni kojo hilo linakushuka. Hatari. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Kwenye ulimwengu wa vipofu, mwenye jicho moja huyo ndiye mfalme. Narudia tena. Naomba nirudie tena. Utanielewa kutuliza kichwa. Kwenye ulimwengu wa vipofu, mwenye jicho moja huyo ndio mfalme, ndio kiongozi, ataweza kuongoza wote. Kuwa makini. Watu wanatafuta jicho moja kwa nguvu kweli kweli ili waweze kuwaongoza vipofu.